Ladies and gentlemen, I would like to come briefly to our own vision for the informal sector and smaller enterprises, which remain largely engaged in retail and wholesale trade. Vision 2030 recognizes the need to provide opportunities to transform informal sector enterprises into a vibrant formal sector with a diversified product range. We, as a government, recognize and thank Equity Bank Limited, the Equity Bank Foundation, the MasterCard Foundation, for their efforts to provide entrepreneurial training and skills development required for the effective access to credit and financial services for our youth, women, and small enterprises. For too long, they have faced almost insurmountable barriers that have acted as a binding constraint to the development of startups and innovative enterprises. I would like to urge the youth, the women, and small enterprises participating in financial literacy and entrepreneurship program developed by the partnership presented here today to take advantage of this unique opportunity that links training and skill development with access to financial services and credit. Program E, tunaiunga mkono kwa serikali kwa sababu wajibu wetu kutoka kwanza ni kuhakikisha ya kwamba uchumi wetu hautainuliwa na watu kutoka nje ya nchi yetu. Tuamini ya kwamba uchumi wetu utainuliwa na Wakenya wenyewe, na ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Wakenya wenyewe ndio watainua uchumi wao. Lazima tuhakikishe ya kwamba vijana wetu, wakina mama, biashara zetu ndogo ambazo tunataka kuwa zikuwe, zimeweza kupatiwa elimu ya kujua vile ya kujipanga na kupanga finansi zao. Lakini sio tu njia ya kujipanga, kwa sababu tunajua shida moja kubwa ambayo inakumba hasa vijana ambao wako na ideas, wako na abilities, lakini mtu akienda mbele anaulizwa wapi taelekea, wapi Kolato. Sasa unajiuliza, mtoto ambaye anatoka shule taifundii na Kolato mkoa wa tunataka wao wanatakiwa ile elimu ambayo itawezesha ya kwamba akienda kwa mama ni ile akili ambazo ziko nazo, ni ile elimu ambayo anafundishwa. How does it prepare his own feasibility study? How does it prepare his cashflows? How does it invest in the open bank? And those skills, it will be that will be used by the banks as collateral to generate that money in order to be able to do the business they wish to. But equally, and I'm very, and I'm afraid of what I'm about to say, they will be here. But what I'm about to say here, this is a new one, it's so. Like in here, poor, I'm about to say, ni ile anasema financial discipline, ya kwamba lazima mtu awe na financial discipline. Biashara yako haiwezi kuwa kama mwizi kishapata kinosi yako leo, unatoa ile pesa yote ambayo umeweka hapo, unaingia kwa paa, unaitumia huko, na kesho yake stop. Kuna nani atakuja kwa kinosi yako kwa kesho? Lazima ile ya kwamba mtu anajipanga, anajua mimi nikimaliza biashara yangu niko na mshahara wangu ambao naweza kwa mfuko yangu, lakini pesa ya biashara inaweka kwa akiba, ndio soko yangu iweze kuendelea kukua, na ndio kastoma wangu akifika aweze kukua ya kwamba anaingia kwa kiosi yangu atapata mali ile yote anayotaka. That is the way we develop the business. But you cannot develop the business kama tutakuwa tunaishi hand to mouth. Ya pili, lazima pia tujue ya kwamba hakuna cha kulipa. Ukigoma pesa za zisimilike. Na ndio tumesikia hapa na kusema ya kwamba one of the instruments ambaye amedevelop ni ile tunaita credit rating agency. Credit rating agency kumaanisha ya kwamba leo ukienda kukopa kwa Equity na wewe unaitwa Mama Suzema na umekopa huko, alafu fikiria ya kwamba sasa utatoroka na hutapatikana, atikesho utarudi kwa Cooperative Bank ukope huko,
ukipita kaumti pale atakuwa na nini hapo wanaanza kama tuseme mbele ya ukope kwangu kwanza zuri kule tuzidi ile ya kuchukua wao. So it is important kwa sisi zote tuwe ya kwamba huu mpango ni mpango wa kusaidia kuwa ya kwamba pesa sio ya kule lazima ni na sisi sisi tunasema kwa mabenki ambao watakuwa involved na program kama hizi tuwajulie ya kwamba wananchi wetu wadogo wale ambao wanajaribu kukopa pesa wakienda kukopa mtu anaambiwa ndio nitakupea shilingi yako 10,000 lakini kila mwezi utakuwa unanilipa shilingi 1,000. Wenzangu, if you take that account that you have 1,000 shillings per month, rate the interest ambayo mwananchi kidogo analipa per annum inakuja karibu 30-40%. Na makampuni kubwa inakopa at the rate of 30-40%. Sisi tunaambia mabenki ya kwamba wananchi wetu lazima wakope kama wale wengine. The amount of money we have pia mtu anaambiwa kijana kampuni kubwa inaanza kwenda inakupa pesa wanapatiwa pesa mtu anaambiwa alipe na muda wa miaka mitatu. Wananchi wetu wadogo wakienda kukopa mtu anaambiwa alipe pesa lakini lazima ulipe baada ya miezi 6 au mwaka mmoja. Tunataka pia mapenzi zenu vile pia wanapokea kwa muda wa miaka mitano wahakikishe pia hata wanajiuji kidogo wanapatiwa muda mrefu ndio wanaweza kama sababu ya kwa hiyo ndio haya ndio mambo yale yanayotaka kuangalia na mimi nataka niulize ya kwamba huu ni mpango wa serikali kujiungana na mapendekezo. Kuna watu ambao wanasema ya kwamba kuna pesa ya bure serikali inapatia. Hakuna pesa ya bure ambayo serikali inapatia. Lazima kila mtu ajue ya kwamba hii ni njia tu ya serikali inajaribu kusaidia na kuimarisha benzeri tuweze kupea wananchi wetu wadogo na kwa vijana wetu pesa ndio waweze kusimamia biashara zao. Na lazima tujue hivyo na tusikubali kusikiliza wale ambao wanataka kupotosha na mambo ya kusema ya kwamba pesa huko ya pesa na pesa sababu hakuna chabuguri kile kitu tunasasa fanya tunajaribu kusaidia wananchi ambaye anataka kusimamia tunamfungulia barabara ndio aweze kuingia ndio aweze kusimamia ndio aweze kuendesha mambo yao isiwe tu kila siku mambo ya siasa. Na mimi naomba ya kwamba baada ya mambo mengine mmoja nitauliza hawa waweze hapa watumike hapa tena nini ambao kwa trade kuja kutuambia yale ambayo tunaweza kutimiza kila mtu anaweza kufika kwa mkanani. Sasa hiyo ni mambo ambayo tunaweza kununua taifa letu na kumpeleka katika lengo la kuhakikisha kwamba mambo yetu yanayohitaji tunaweza kutimiza.